decision. Oh, oh, oh. Yeah, if yeah. Iko sa ita wa desa. I gave you my car to wash. Did I give you my car to ball with it? Why are you touching my things? What is wrong with you? Umekuja mako nyagi yangu. Umekuja mako nyagi yangu. Then what is wrong? What is wrong with you? Yine shisha yangu. Umasema mako shisha yangu. What is wrong with you, bwana? Kitara yu. Umetan on gari yangu. Ulikuwa unataka kuendesha gari ama kuosha gari. What is wrong with you? Umetoka leo bangi na bangi mzee kwa kitu unakuja kuingiza hapa. I'm not laughing with you, bwana. I'm sorry tarudisha gari yangu vizuri. Energy Radio.